فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. kuonyesha kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu yatakidhana katika kila nyanja, kila jambo kushukuru Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu atuambia pia yote haya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukipewa neema kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukipewa hikma na tueleza yana, zote hizi ni kushukuru, na faida ya kushukuru ni kwamba utaongezewa neema ya haya na zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha sisi tumwabudu yeye na tuwashukuru wazazi wawili, na ndiyo katika miongoni mwa faida ya kumshukuru mzazi wawili tukaekewa kila siku mara 5, kama namna tulivyowekewa kipindi cha swala ama swala kwa kila siku mara 5, na sisi tumewajibika tuwashukuru wazee wawili kila siku mara 5, ili tutakapokusikia adhan. Tukisikia adhan tuambiwa yeye tujibu na sisi kama namna anenao mwadhini. Mwadhini akinena Allahu Akbar, Allahu Akbar, na sisi tuanena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ni sunna tukisikia adhani tufungie kila kitu, na haya pia tunafaa kutanabahisha katika nukta hili, kwa sababu ni nukta kwamba tumeisahau ama tumeipuuza. Tukisikia adhani wadhiniwa na mtu TV yake uimba ama usoma ama jambo lolote, sauti kubwa, au watu kuzungumza, hawajui kwamba kwa pitika jambo gani. Kwa sheria tabia ikiadhiniwa zifungwe kila kitu, hata ukiwa utaweza kusimama ni bora. Ni sunna pia ikiwa wewe watembea kwendao umesikia adhani wadhiniwa usimame na huku ijibu ile adhani. Tuambiwa hikma kwa sababu mashaitani wakisikia ile adhani wakimbia zao mashamba. Kwa hiyo wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu kama punda aliona mnyama ukimbia akiondoka mwili. Kwa hiyo chelewa kwamba asiye shetani ukimbia kuja na wewe kumbo, simama ambata ukuta ujibu adhani. Baada ya adhani unene kama namna tulivyofundishwa, Allahumma rabba hadhihi da'watu tamma wa salatu qaima, mpaka mwisho. Kisha neno rabbi ighfirli wal walidayya ila mara 3. Rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, warhamu wao wawili kama namna walivyonilea mimi nikiwa mtoto. Kwa umetolewa ndani ya tumbo la mama, huyu kitu uchi, una nguo, ukasikiliwa, ukalelewa, mama akakupa kifua chake.